Gani hivyo are in Frankfurt, Germany, Hamburg, Berlin, Tubingen, Stuttgart, Nürnberg, mahali popote unapo, basi tusikiliza, tupatie ujumbe mfupi kutondono tusikizo kiwa pande gani. Basi DJ, a lot happens on the weekend, na vile tulisema, lazima tutaguzia hapa. Harambee Stars won the match against Ethiopia. 3-0, congratulations to the Harambee Stars. Basi, that was Roger Mira, enzi zake. Na jana tulikuwa na kina wanyama pale na kina ulunga. Basi, asanteni sana, they give us a victory at home. And they never promise African something. So I promise wa Kenya kitu. Kenyans went ahead. I understand they were promised certain amount of cash. Na basi, they delivered according in a basi. Kama uli promise Harambee Stars kitu, hata kama uli promise popcorn, wapatie kabla wajaingia kwa hoteli yako pale. Basi, mimi siseme kitu. Hatuongelelei mengi kutoka kwa hii game. But thank you for Harambee Stars for winning the match. Nakumbuka, Germany team lost 3-0 to the Netherlands. Basi, wa Kenya went ahead wanakasema Harambee Stars ikipewa hata France, ukipewa hata Germany, according to the standard Germany is right now in football, wakipewa hata hawa Jerumani nafikiri watawanyorosha kweli kweli. But let's go back to the records, my DJ. Napata ujumbe mfupi kutoka kwa Tina from Stuttgart. Alikuwa anasherekea happy birthday yake pale, na anasema ana dedicate the dance to all those people who turned up to her happy birthday party. So Navi Kenzo feat Diamond. Too late to send your request and pens must crazy my lipo poto lipo ni ujumbe tu mfupi basi sisi tuko on your request.